Mnaona rekodi mbali mbali za Simba ambazo wanaziweka. Manake tukikuelezeni zile za zamani pale mnasema mimi sijazaliwa. Mimi sikuepo, wengi mnasema hivyo. Lakini sasa hivi kuna box imepatikana, vyombo vipo, mna rekodi na mnaona. Kwa hiyo hii kwanza ni shukrani kubwa sana kwenu, muitoe kwa Mwenyezi Mungu. Mseme alhamdulillah Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hili. Kwa nyinyi ambao mko hai mnaziona rekodi za Simba kabla hamjafa. Maana mimi nishaziona zote. Na nikikuelezeni mnasema ah mimi sijazaliwa huko, katoka bwana mmoja sasa hivi hapa katoa wa Yanga, katoa maneno wa hovyo hovyo. Nikamwambia rekodi hizo hazipo kwa Yanga. Akasema ah mimi hizo unazosema za Simba sijazaliwa, na sasa nataka kueleza hazina maana. Kwa hiyo hapa mnaziona. Mmeiona mnyama akiingia robo finali msimu uliopita akamwezeka mtu hapa saba nunge. Nikasema huyu kesha, huyu hana lolote. Sasa msimu huu naye kampa mtu sita. Si kuna mmoja pale mtu wa Yanga mmoja pale asubuhi nilipokuja anasema kwamba ah Simba umetumia madawa, kumbe wana madawa ya kuongeza nguvu, ndio maana wanacheza vile. Siku zote si wangekuwa wanafanya hivyo. Wanasema kwamba bana nyewe mmeshinda, lakini kwa vitu vya pembeni. Hata kocha wao alisema hivyo na viongozi wao wa Jonen Galaxy, hata yeye mwenyewe alivyoshinda kule wapi, Morocco, timu ya Morocco, kocha wa Morocco alilalamika sana, akasema nyinyi mmeshinda kwa mambo ya ushirikina. Yule kocha wao huyu bonge huyu akasema kwamba unatukosea adabu, ina maana sisi hatuna uwezo wa kukufunga. Sasa yule alikuwa anatafuta kipimo kwetu, tena alikuja na nyodo sana huyu jamaa. Mimi nasema huyu Mungu anamuona huyu kijana, huyu kocha wao, kwa sababu yeye anajua alivyoshinda msimu ule. Msimu ule sisi hatukuwa tunataka kuingia robo finali, tulikuwa tunatafuta nafasi ya kuingia makundi, ndio akapata bahati ile ya kutuotea hapa. Sasa safari hii ametengenezewa slogan inayosema kisasi bin kisasi, alkisasi haku. Akaanza kulalamika, oh kisasi hichi mnachoniwekea mimi kwa Yanga, basi mkarudisha goli tano. Sasa Yanga wapi na sisi? Sisi tuna katika mashindano haya ambayo sasa hivi leo tunacheza na wewe. Sasa huyo Yanga mwambie aje tukutane naye kwenye mashindano haya, alafu agebeze kama unavyogebeza wewe. Kwa mzee mtu mkutana naye kwenye hatua ya robo ya nusu finali, mnategemea kumfanya nini mwananchi? Inategemea nusu finali sasa atapangwa na nani? Make mimi sio mpangaji. Akitaka kuja kufanya kudhalilika na yeye aje. Wapo wanaamini kwamba kwenye klabu bingwa kocha amemezeshwa yale maneno, yani si maneno ya kimpira. Kuna watu pengine pembeni walimezesha akaseme vile, labda watoe upepo kabla ya game. Kocha yupi? Kocha wa Jonen Galaxy. Mimi nadhani yale maneno yake. Kasa kama amefundishwa, amemezeshwa kama univyosema wewe, waliomezesha ndio wamemponza sasa. Yale maneno yalikuwa chanzo cha goli sita zile zote. Sisi utaratibu wetu ndio ule. Nadhani mlikuja siku moja hapa siku wiki karibu hivi kupita baada ya kucheza sisi ya Ivory Coast na Aseke. Mkasema kwamba sasa mzee Mtitu umetoa sare kule, umetoa draw, inakuaje? Nafasi ya pili utaingia nani robo finali? Nikakwambia sisi ndo nafasi yetu ya pili, kwa sababu nafasi ya kwanza tayari ishapatikana, lakini sisi nafasi yetu ya pili. Sasa kuna Wydad, kuna Jwaning Galaxy. Nikakwambia hao sio nafasi zao, sisi ambao unaona tuko nafasi ya pili ndo yetu. Ala kuli hali. Sasa ilikuwa tunatafuta tuna mna gani huyu mtu tunaweza kumnyonga. Baada ya mchezo ule mijadala ilikuwa mingi sana mitaani, comparison za wachezaji, kulinganisha wachezaji, mara Chama na Pacome, mara nini na Pacome. Kwa mtazamo wako mzee wangu, kwa sababu na mimi kwa wazetu tunapata busara, unadhani ni sawa kuwalinganisha wachezaji hawa Chama na Pacome? Kwanza nafanya makosa makubwa. Kwa nini kile inapotokea mchezo wa Simba mnakuja kumfananisha na mchezaji wa timu nyingine? Tena hapa hapa Tanzania. Ina maana huyu ndio kigezo cha wengine wote? Manake hata wakati hata sisi Waislamu katika mambo yetu yote ya ibada na nini tunaambiwa kigezo chema ni nani? Ni Muhammad. Kumbe ndio mtu bora, sio? Kwa hiyo Chama ndio bora kwao. Wafananishwe na wachezaji wote wanaokuja Tanzania, hususani klabu ya Yanga. Kila mchezaji anayekuja Yanga ataufananishwa na Chama. Kwa hiyo Chama ndio bora. Sasa basi mnamkosea adabu kwa mnamfananisha. Msifanye hivyo.
yule mwacheni na kipaji chake ambacho Mungu amempa. Kwanza yeye ana rekodi ya mfungaji wa muda wote katika CAF. Kwenye 10 bora yumo. Tena anachukua nafasi ya 5. 21 magoli. Sio umeelewa? Mfungaji wa muda wote. Mshambuliaji yule? Ni kiungo. Sasa kwa nini asiwe nani Gwede mfungaji wa muda wote? Aje kuwa yeye. Uwe Pacome kacheza leo mashindano haya? Misimu mingi alipokuwa vile kosi anacheza. Kwa sababu Chama rekodi hiyo anayo sio kwa ajili ya Simba. Rekodi hiyo anayo tangu alikotoka. Anaanza kuingia kwenye mashindano haya. Yeye ni mfungaji wa muda wote akiwa kwenye timu yake Zambia, akatoka akaenda Misri, akarudi, akaja kaenda nani Morocco, karudi, mfungaji wa muda wote. Yuko nafasi ya 5. Sasa mnamfananisha vipi na hao wengine ambao hawana hata rekodi Afrika? Wao wanasema kwa kigezo cha performance ya sasa hivi, yani uwezo ambao wanaonyesha msimu huu ndio wanakimbilia wananchi kwenye kigezo hicho, wakisema kwamba usiseme misimu iliyokwisha ambapo Pacome hakuepo Tanzania, tuangalie msimu huu ambao Pacome yupo ligi ya Tanzania na Chama yuko ligi ya Tanzania. Wanasema namba zidanganyi. Hana rekodi hiyo, hana Pacome. Ya kusema kwamba eti yeye hapa Tanzania ana rekodi kupita Chama. Hana rekodi yake ipi? Hebu nielezewe moja tu. Wanaangalia msimu wao. Sawa, msimu huu katika mashindano ya Afrika, si ndivyo? Ana rekodi gani? Ndio nakwambia wewe, nieleze moja tu alionayo katika Afrika mpaka sasa. Anasema anaongoza magoli kuliko Chama. Mangapi? 3. Chama ana assist ngapi? Assist na goli? Nazo. Ngapi? 1-2. 1-2. Ukiongeza na assist uagazie sabiwi. Mwenye rekodi hapo nani? Sasa kwa nini mumfananishe na huyo Pacome Zuzu? Haiwezekani. Ila nyinyi mnalazimisha, mnafosi kuonekana, kutengeneza uzito kwa yale mnayosemaga eti akiwepo Kulwa na Doto awepo. Haya ndo maneno yenu. Sasa mnataka kufananisha kubalance ili muonekane kwamba na ile naye yule naye yupo. Hawezi kuchukua nafasi hiyo kuingia kwa Chama, hawezi hata kidogo. Atakaye miaka 10 hapa Tanzania. Sio 10 midogo. Hata amalizie hapa mpira wake. Hiyo 10 unayosema michache. Amalizie hapa mpira wake katika klabu, haipati rekodi hiyo kwa Chama. Mzee Mtutu, tumeona kocha Benichika amesema kwamba kiwango cha Chama bado, na amempa jina kwamba yeye ni jini. Amesema bado kiwango cha Chama hamjakiona hata mashabiki. Ni kweli anachokisema? Unajua Benichika mwalimu. Benichika ni kocha wangapi Afrika? Kwanza ngazi ya vilabu. Wewe ulioniuliza swali, kocha wangapi Afrika? Ni wa kwanza ngazi ya vilabu mzee. Wa kwanza ngazi ya vilabu Afrika CAF. Sasa akizungumza Benichika, mimi na wewe unafikiri mimi nitajadili nini? Yule mtaalamu. Kwa sababu yule anatoka kwenye ukochi, anaingia kwenye mwalimu. Mwalimu anafundisha mengi. Amekushaona Chama, kwanza alitaka kumletea Zihaka pale kati pale. Sasa alipomwangalia yule katika mechi zake zilizopita na yale anayotaka kuyaleta, akamtuliza kwanza pap. Wote mkasema kafukuzwa hatakiwi. Kumbe yule psychology alikuwa anataka kumtengeneza psychology. Amemtengeneza psychology, ametulia sasa hivi. Ndio neno lile alilompa jana au juzi, kwamba wewe bado kabisa sijaona kiwango chake. Yani pale ni kumtia mdadi mtu, kwamba pambane. Hata mtoto wako amefanya mtihani wa darasa labda la 5, halafu anakuletea matokeo anakuambia, baba, nimekuwa mtu wa 3 katika watoto 156. Unamwambia sijaridhika na kiwango chako bado. Yani unamtia mdadi aendelee kupambana. Unataka first pale and last, ndio unayoitaka wewe. Tumezungumza wageni kwenye michuano hii, lakini pia kuna wazao ambao wanafanya vizuri sana. Tuanze na kijana ambaye amesajiliwa kwa dirisha dogo la Dr. Sambi. Amekuwa na muendelezo mzuri kwenye mechi mbili mfululizo za Simba Sport Club. Kwa kumtazama labda Dr. Sambi na kile ambacho anakionyesha, unamuona wapi? Alafu nyinyi ndio mnaopoteza wachezaji. Msitake sana wachezaji hao wadogo hawa wa ngazi kama zile, tuanze kuwazungumza kwenye vyombo hivi. Wale wanaangalia, ujue vyombo vyote hivi. Sasa wakati mwingine swifa nazo humpoteza mtu. Sisi huku pwani, mimi mzaramu ujue, tuna maelezo yetu huku. Unapenda kusaka polini na ugavu wako, ugavu sijui unaujua, ugavu au tunaitwa rwavu. Unapokwenda nao ule, unakwenda unauzinga pembeni, unaunyosha hivi na kule kwenye jengo lile kule. Alafu huku ndo unasimama wewe na mbwa wako na nini, unaanza kususila
ili wale wanyama ambapo unagundua kama kuna ndezi hivi nokela wasogee pale. Sawa. Sasa mbwa sasa naye anazidi kufanya nini? Anazidi kuingia pale. Wewe huku unapiga miluzi, miluzi ile na